Jambo ambalo si la kawaida kwa Mtemi Mrambo, alikuwa na uwezo wa kuhama eneo hadi eneo kwa njozi akilala. Kama akiona hatari hapa tunaweza tukaelemewa, yeye anakuwa wa kwanza kupaa kama ndege. Leo katika historia, nataka tukumbushane kuhusu jina maarufu sana hapa wilayani Urambo, jina la Milambo. Jina hili limekuwa likisemwa na kutumika katika maeneo mbalimbali, jambo lilonivuta kuwatafuta wazee wa kale waliokuwepo na wanaolijua jina hili kiundani zaidi. Ukifika hapa wilayani Urambo, utasikia jina la Milambo likitumika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kuna uwanja wa mpira wa miguu unaotumika katika mashindano mbalimbali wa Milambo. Pia chama kikuu cha shirika kinachohudumia wilaya mbili za Urambo na Kaliua kimepewa jina la Milambo. Jina la Milambo limetokana na Mtemi Mirambo, kwa mujibu wa wakazi wa Urambo, ambaye alikuwa na imaya yake Uliankuru na sehemu zingine za mkoa wa Tabora, ambapo enzi hizo wilaya ya Urambo na Kaliua ilikuwa wilaya moja. Jina lake la awali lilikuwa Mteila Kasanda, lakini alikuwa maarufu zaidi kama Mtemi Mirambo, yani maiti nyingi. Alizaliwa kama mwana wa Mtemi wa Uyoa, moja kati ya maeneo madogo ya Unyamwezini. Akarisi utemi kutoka kwa babake mnamo mwaka 1860. Mirambo alitajirika kama mfanyabiashara ya pembe za ndovu na watumwa kwa njia ya misafara ya kati ya pwani, bahari ya Hindi na Kongo. Alitumia sehemu kubwa ya utajiri wake kujenga jeshi lake binafsi. Kwa kusudi hilo, alinunua bunduki aina ya gobore na kukusanya vijana wengi walioitwa rugaruga. Rugaruga hao walihofiwa kote. Inasemekana kwamba kabla ya mapigano, rugaruga hao walipewa pombe pamoja na bangi kwa kusudi la kuwaongeza zea ukatili na kupunguza hofu ya kifo. Kwa kawaida, vijana hao walikuwa wanaume walioishi bila ukoo na bila ya familia, kisha kutoroka kwenye hali ya utumwa au kuwa wapagazi wa misafara. Mirambo aliwapokea na kuwapa silaha, na kwa njia hii aliwashinda maadui na aliweza kupanua sana himaya yake hadi kuwa mtemi mkuu wa Unyamwezini kuanzia mwaka 1860 hadi kifo chake mwaka 1884. Kwa jina naitwa Haruna Ramadhani Kategile, mkazi wa wilaya ya Urambo, kata ya Mchikichini, kitongoji cha Kamsekwa. Nimezaliwa mwaka 1959 tarehe 2 mwezi wa 2. Kwanza nianze kutanguliza maelezo nilikuwa nikipatiwa na wazazi wangu, na hasa namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa meya wa kwanza mkoa wa Tabora, Omar Saidi Kiyungi, ambaye ni mjomba wa mama yangu Tabu Saidi Rugilimba. Alinieleza Milambo historia yake ni ndefu sana. Tunaposema Milambo, uwanja umechukua jina la Mtemi Mirambo mwenyewe. Lakini sasa kuna jambo lingine ambalo linakuja kijeshi. Katika majeshi yake palikuwa panaitwa Milambo gawano, yani inazaa kama watu fulani walioteketea kivita kwa msingi wake yeye, kama maadui walioangamizwa. Kwa hiyo inakuwa kama ni wafu na Milambo. Na kambi yake ya kijeshi kubwa ni yale mashamba ya Saidi Rugilimba, ndio ilikuwa sehemu ya kuchukulia mazoezi. Na marehemu Saidi Rugilimba aliyapata akiwa kama katibu wa chifu Abdalla Futikila. Na yale maeneo kwa sababu ilikuwa ni poli na ya kuendelezwa, na yalikuwa yanahitajika sasa mashamba kwa maendeleo ya kilimo cha ujamaa cha Mwalimu Nyerere kwa kipindi hicho. Kwa hiyo Saidi Rugilimba alikabidhiwa eneo lile la mazoezi la Milambo. Kwa hiyo Milambo ni kama jina, lakini vile vile inazaa tafsiri Milambo gawano, yani anapowaua maadui kwa wingi yanaitwa kama mizoga mizoga. Mwenyezi Mungu amlaze pema marehemu Omar Kiyungi, anasema kwa anatumia zaidi magobole na mishale. Magobole yalikuwa yanaandaliwa sana na watu wa Uvinza, na baadaye silaha zilikuwa zinaandaliwa Uvinza, ndio anapewa Milambo.
Nimebahatika mimi mara ya mwisho wakati nafanya kazi Tareku miaka ya nyuma nilimkuta dada yake anaitwa Kiveti. Alishafariki nilimkuta sehemu moja inaitwa Kanoge sehemu ya Uyankuru na ndio kilikuwa kituo changu cha kazi cha kufanyia kazi za tumbaku sales floor. Nilimkuta lakini alikuwa ameshazeeka sana na kaka zake baadhi ya binamu zake niliwakuta miaka hiyo. Milambo alikuwa na uwezo mzuri kwa sababu wanajeshi wake wa rugaruga walikuwa na uwezo mzuri tu wa kupigana Kiveti na alikuwa na sifa kubwa tu na ndio urithi wa wapiganaji wa Tanzania hivi sasa kwa sikosei. Nadhani kuna jeshi linaloitwa Mirambo kutokana na sifa yake. Uwezo kwa mzuri. Natamani kujua kidogo enzi hizo walikuwa na maadui. Walipigana vita na wakina nani hasa? Mirambo alikuwa ni mtu wa kwanza mwenye sifa ya kuwahamisha Waarabu kutokutoza kodi kwa maelezo ya Saidi Omar Kioni. Na pili vita vya ndani kama unavyoelewa tulikuwa tunaishi kutekana imaa ndani ya mikoa yetu. Aliingia mpaka Maufipa huko wapiga sana tu Historia ya Mtemi Mirambo inasimuliwa na aliyekuwa rafiki wa karibu na Mtemi Mirambo, Father Simeon Rudo. Inasimuliwa kuwa Mtemi Mirambo alifariki siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 1884, miaka 138 iliyopita, baada ya kulishwa sumu iliyowekwa kwenye ugali. Sumu hiyo iliwekwa na mwanamke anayefahamika kwa jina la Subi, mwanamke ambaye ni dada wa Mtemi Kapela. Mtemi aliyekuwa na ugomvi mkubwa sana na Mtemi Mirambo licha ya kuwa na undugu. Mtemi Kapela ambaye alikuwa ni mjomba wake na Mtemi Mirambo alichukizwa sana na kitendo cha Mtemi Mirambo kwa ruhusu wa misionari kujenga makanisa yao mkoa wa Tabora. Mpaka katika miaka hiyo ya mwaka 1984, Mtemi Kapela na Mtemi Mirambo walikuwa na vita kubwa, na kutokana na Mtemi Mirambo kuwa na uimara katika vita hivyo, Mtemi Kapela na washirika wake ikabidi watafute mbinu za kumuua Mtemi Mirambo kwa kutumia sumu. Lakini pia yapo masimulizi yanayodai kuwa mchakato wa kumuua Mtemi Mirambo ulifanywa na wamisionari ambao waliamini kuwa Mtemi Mirambo ipo siku atakuja kuwageuka na kuwatimua. Hivyo ugomvi huo ulikuwa na faida sana kwa wageni hao. Ifahamike kuwa mara baada ya Mtemi Mirambo kufa, utemi wa Uliankuru ulidhoofika sana na hata jeshi la Mirambo lilikuja kufa. Hii ni kwa mujibu wa maktaba kuu. Jambo ambalo si la kawaida kwa Mtemi Mirambo alionihadisia marehemu babu yangu Omar Said Kiungi, alikuwa na uwezo wa kuhama eneo hadi eneo kwa njozi akilala. Kama akiona hatari hapa tunaweza tukaelemewa, yeye anakuwa wa kwanza kupaa kama ndege, na pale pale wanapata utambulisho wenzie. Ilikuwa ni moja ya alama, majeshi yote yanapotea ni ule. Tumeshuhudia baadhi waliacha alama kama vile nyayo maeneo walipokaa kwenye mawe. Yeye hakuacha alama yote ya utambulisho. Alama hizo ziko Uliankuru. Zipo. Sikufuatilia undani, lakini hizi alama zipo. Ukiondoa hizi za huku wapi huku, naye anazo alama zake katika maeneo ya Uliankuru. Kwa sababu sikufuatilia kiundani, lakini zipo hizi alama, aliniambia marehemu Said Omar Kiungi. Zipo na watu wanathibitisha hasa kutoka sehemu za Uyoa, Sumbwa Sumbwa kwa kina Kidifu. Wanasema zipo, ukitaka ukazione. Zipo. Inasimuliwa katika karne ya 19 hakuna mtemi aliyeogopeka kama Mtemi Mirambo, si Waarabu wala Wazungu waliokuwa na sauti juu yake, na hata maaskari wake wenyewe walikuwa wanamuogopa Mtemi Mirambo. Mtemi Mirambo alifanikisha kupigana vita ambavyo havina idadi, na kila vita aliyopigana alishinda na kuchukua utawala. Historia ya Mtemi Mirambo ni ndefu sana, lakini kwa leo tuishie hapa. Jina langu ni Leo Nadipita. Tukutane wakati ujao. Kwa heri kwa sasa.